from Rock City. Are we ready, guys? Yes. Oh, nawakubali wanangu. Eh, bwana. Wait, maestro. From Rock City, Apo in the mainland, once and once. Oh, la, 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 wait till I get my. Namshukuru Mungu mama kupata hata muda wa kuja kuona show yangu kwa sababu kwenye maisha yangu mama hajai kuona performance yangu yote. So ile siku it meant a lot kwangu. So nimefurahi sana kwa mama at least eh ameweza kuja kuona show yangu ni kitu cha kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Basa mama sasa nilikuwa nakuulizaje? Nilikuwa natamani kuuliza ushauri kati ya Jay-Z na Bruno Mars ni vipi nyimbo ya nani hapo? Nitumie kwenye message ni nini kwenye Vio hapa nitumiaga vipande zao na sikini. Haya nitakutumia. Mimi binafsi nilichagua nyimbo ya Billionaire ambayo ni ya Bruno Mars na Travis Scott na nikachagua nyimbo ya Jay-Z Forever Young. Moja wapo nitakiwa ni perform but kwa bahati mbaya zote nimeshindwa kuziperform. Kwa hiyo wiki ina kuja na nyimbo ya Kanye West inaitwa Can't Tell Me Nothing.